Ebwana, karibu tuweze kufuatilia na kuweza kujua nini ambacho kimeendelea zaidi siku ya leo kwenye tamthilia yetu ya Jeraha. Tamthilia Jeraha leo tunaanzia pale ambapo tunamuona Mtaula yuko na Eric ofisini, na Mtaula anatamani kujua Frida anasemaje. Eric anamwambia alipofikia, lakini Mtaula anamwambia kwamba wewe ndo mwanaume bwana. Kwa hiyo unatakiwa upambane. Lakini Eric anasema kwamba anahofia watoto. Anahofia wale watoto isije kuwa kuleta shida na ikawa tena familia ikaingia doa. Lakini mwisho wa siku Mtaula anamshauri Eric aweze kukaa chini, afikirie ili aweze kuchukua maamuzi sahihi. Tukienda upande wa pili bwana, tunaona Chuchu ameenda hospitali kwa ajili ya kumwangalia mume wake Ray, na anamuuliza anaendeleaje. Na Ray anamwambia kwamba kwa sasa anaendelea vizuri, ila tu anasikia maumivu kwa mbali na vitu kama hivyo. So mara baada ya hapo nani Chuchu anaenda kwa kwenye chumba cha mzee, chumba cha baba yake, kumwangalia naye mzee anaendeleaje. Lakini Ray naye anakuja nyuma yake Chuchu, na anawakuta wako yani Chuchu anamkuta yuko baba yake na mama yake, na baba yake yuko kitandani. Lakini baba yake kama tunavyojua hapatani kabisa na Ray. So mwisho siku anakuwa mkali kwamba amekuja kufanya nini, amekuja kutafuta nini, na anamkaribia sana, kitu ambacho kinamfanya Ray aamue tu kuondoka, amwache mzee, amwambie tu mzee pumzika mimi natoka. Basi anaondoka, anamwacha mzee, na mzee ana mind sasa mtoto wake ambaye ni Chuchu kwamba kwa nini anaendelea kumleta, anataka amsababishie matatizo zaidi ya kiafya au vipi? Haya basi, na vitu kama hivyo. So tukiangalia upande mwingine, Frida ameweza kumfuata Zomba. Ameweza kumfuata Zomba na anamwambia ukweli kwamba anajua kila kitu alichokifanya na anachoendelea kufanya, na anajua mpaka silaha alipozificha. Lakini Zomba naye anakuwa mkali. Lakini mwisho wa siku Frida anamwambia kwamba umetia kidole kwenye mdomo wa mamba, so utajuta kwa hicho ambacho unakifanya. Na anyway, so mara baada ya hapo anaondoka, anapanda gari, anamwacha Zomba. Tukija upande mwingine, Mtaula ameenda ofisini kwa yule binti ambaye alipewa ile milioni moja, na anamwambia Mtaula anamwambia yule binti kwamba anajua kila kitu. Kwa hiyo ili kuweza kuficha hiyo so, anataka yeye wagawane hela nusu kwa nusu. Na baadaye anaenda mbali zaidi, Mtaula anasema nusu kwa nusu haimtoshi, anataka apate 800,000. Kwa hiyo kwenye milioni moja Mtaula anataka apate 800,000, then 200,000 ndo abaki nayo. So yule binti anamwambia kitu kama hicho hawezi kufanya. Mtaula anamtishia, anamwambia kwamba yeye ataenda kumwambia bosi, na mwisho wa siku kumbe ana video ambayo ilirekodiwa wakati wanakabidhiana hiyo hela, wakati anapewa hiyo milioni moja. So anamuonyesha ile video, anamwambia wewe si utaki kunipa hiyo hela, so na video hii hapa anamuonyesha. So mwisho wa siku binti anakuwa hana namna, anaamua tu kuingia mfukoni, anamegeshia kibunda chake 800,000 Mtaula, anampa Mtaula, na Mtaula anamwahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa, licha ya kwamba video yeye alitumiwa na bosi ambaye ni Eric mwenyewe. Lakini Mtaula anaahidi kwamba atarekebisha kila kitu, kitakuwa sawa, so asiwaze. Anyway, sawa. Tuje upande mwingine. Upande mwingine bwana, tuende kwenye upande wa Rose pamoja na Eric. Bwana, Rose na Eric mahaba mazito, mahaba mahabani. Raha zinazidi kunoga. Raha zinazidi kuwa wanasema wenyewe mapenzi ya huba, mapenzi yenye kila kitu. Yani unajua kuna yale mapenzi ya kawaida, afu kuna mapenzi yenye kila kitu. So wanaonekana bado wanaendelea kuzama kwenye dimbwi zito la mapenzi, kitu ambacho kuna muda kama Rose anapata wasiwasi pengine wasije wakafumaniwa na Frida. Lakini Eric anamwambia amna, kuwa tuna amani, na anamuahidi kwamba anataka akampangie nyumba ili wawe huru. Anamwambia anataka akampangie nyumba, na Rose anasema anatamani apate nyumba ambayo ina swimming pool ndani, kwa sababu anapenda kuogelea na vitu kama hivyo. So kitu ambacho moment ambazo zinatokea hizo zote za mapenzi zinamfanya Rose mpaka anafika nyumbani anakaa muda wote anawaza, na yeye anaona sasa kama ameingia mazima sasa kwa Eric. Anaona kama anampenda sana Eric, na mwenyewe anamuita ndo chibaba wake, sio? Anyway, so penzi inazidi kuwa zito, na anazidi kujifariji akisema kwamba mbona dadangu naye anakoseaga, so haitokuwa ajabu hata mimi kufanya anayofanya. Haya bwana. Anyway, tuje upande mwingine. Ray anawaza sasa kwamba Bella hayupo tena na mwanaye ya Beli,
naye ndio vile tena anatakiwa afanyaje. Anaona kwamba maamuzi mazuri ni kurudi kwa Chuchu. Lakini wakati akifikiria hayo, babake Chuchu anaingia ndani. Anakuja kwenye chumba alikolala Ray. Chumba cha kwenye hivi vyumba vya wagonjwa. Sasa ametoka kwenye chumba chake ameenda kwenye chumba cha Ray. Na utahisi nini? Utahisi kwamba amekuja tena kiugomvi mzee? Hapana. Mzee amekuja kumuomba msamaha Ray. Bwana ni ajabu kweli kweli. Mzee leo anamuomba msamaha Ray na anamwambia amsamehe kila kitu ambacho alikuwa amekifanya. Anaona kwamba ni kweli alimkosea sana, amefanya mengi, lakini anaona kwamba kitu ambacho Ray amekifanya cha kuhatarisha maisha yake kumtolea figo ni kitu ambacho mtu mwingine asingeweza kukifanya. Amehatarisha maisha yake ili mradi tu mzee awe mzima. So mzee anamwambia Ray anaomba sana amsamehe. Na Ray mwisho siku anakubali ule msamaha. Anamwambia hata yeye pia kama kijana anaomba msamehe kwa sababu kuna makosa mengi amefanya pia ya ujana, lakini pia anatambua hata yeye mwenyewe anaweza akaje kuwa na familia, atakuwa na mtoto wa kike. So anaona kabisa jinsi ambavyo mzee alikuwa anajisikia ni kweli amekosea. So na yeye Ray ameomba pia kusamehewa na wamesameheana, wamepeana mikono. Kwa hiyo beef la mzee kwa Ray, ugomvi wa Ray na mzee ni mwisho, umeisha. Ray na mzee sasa hivi ni amani amani. Anyway, haya, huko kungine mpaka kumebaki nini ambacho kitaendelea? Yepi ambayo yatajiri? Tusubiri kuona mwendelezo wa tamthilia hii tena kesho ya Jeraha kuweza kujua nini ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Joseph, unaweza kuniita KJO, Tanganyika Online TV ndio sehemu yako pendwa kupata miendelezo ya tamthilia kama hivi. Habari na burudani ndio kusudio letu zaidi kuweza kukufikia wewe. Nikutakia wakati mwema, chao chao.